Don't forget to subscribe and turn on notification. Karibu katika chaneli yetu ya YouTube. Siku ya leo utajifunza jinsi ya kubadili Microsoft Word document kuwa PDF file. Sasa hii ndio document yetu. Kubadili, nenda katika file, bofya hiyo button, alafu nenda katika option ya save as. Maana unataka kusave kama document gani. Ukibinya hapo unaweza ukatafuta sehemu ya kusave. Mimi naweka katika folder inaitwa Motech Computers au tuweke desktop. Alafu unachagua hapa format kwamba unataka usave katika PDF. Huyo ni mwandishi, hapo ni tagi. Baada ya hapo ukibofya save utakuwa umefanikiwa kuiprint hiyo Microsoft Word document kuwa PDF. Kama unavyoona document yetu ipo tayari na inaonekana vizuri. Tumeweza kuitoa katika Microsoft Word kuwa PDF file. Ndiyo hatua si nyingi. Tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwa ajili ya updates ya videos zijazo. Don't forget to subscribe and turn on notification.